baraka zetu. Baba wa mbingu na nchi, Mungu anayeumba vitu vyote vionekanavyo na visivyoonekanavyo, aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Katika ibada hii Bwana wa majeshi, sherehe hii tumekabidhi mkononi mwako kwanza. Bwana wa majeshi, tunayo former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Duko hapa pamoja na wasafara wake na wageni wake wa heshima. Tunamwombea baraka zako inayotoka juu aliyokuja nayo na atakayoongozwa nayo na sisi. Bwana, kwa uwezo wako, wote wa viongozi wa tabaka mbalimbali tunawakabidhi mkononi mwako. Mungu wa majeshi mwenye uwezo, unajua kwa nini tumekuja hapa. Kwa ajili ya neema yako utujaze na nguvu zako za Roho Mtakatifu na utufanikishe. Amani katika nchi yetu, amani kwa serikali yetu, amani kwa viongozi wote, amani kwa warahia. Pia tunawaombea. Bwana, umeona kiangazi imetujaa Kenya nzima, ametusambulia. Na kwa uwezo wako na nguvu zako za Roho Mtakatifu, baraka zako ni za baraka zako ni mvua inyeshayo, utunyeshe mvua tupate amani, hata na wanyama wa pori na kila kitu. Mungu, tunakungua kwa neema yako, tukisema wewe ni Bwana aliyeanza nasi na utatamaliza nasi. Amani iwe kwa watu wote ambapo wanaowaridhiwa na Mungu. Wabariki na tubariki kwa jina safi Yesu Kristo mkosi, naomba na kuamini, amen. Santeni. Asante sana. Sasa tunaweza kuketi. Moja kwa moja nataka kuchukua fursa hii kuweza kualika wale wanasengenya waweze kututumbuiza na sengenya lao lile. Alafu pia yule vile kuna yule malenga, na muomba ajiweke tayari, alafu tutakwenda direct katika upande wa speeches. Wanamuziki hawa wenye muziki wa kiasili wanajulikana kama Jamii Action Center. Sana sana haya ndio mambo yao, kuweza kutumbuiza watu na ngoma za kiasili, za kienyeji na Kimijikenda. Karibuni sana Jamii Action Center muweze kutumbuiza. Oh.
Center. Raila nae